Aya, so tickets 50 zimenunuliwa na CMG. We? 50. Nataka tuhesabu na wewe. Huyu lazima ni tutumie lugha yenu ama yetu. Yako. Yetu. Achiel, Achiel, Ario, Ario, Adi, Adi, Muen, Adich, Achiel, Ario, Otelipo. Hey, hey, hey. Wewe sikuje, basi kuja tuhesabu na yenu kuja basi. Wacha tuhesabu na yenu. Aya, yenu 1, 2, 3, 4, 5, Ochiko, Afar, Aburu, Pirario, Pirario. By the way, tickets 50, thank you so much, CMG, for 50 tickets. CMG USA, big shout out to Dez. Manzi Dez amecheza kama yeye. Amecheza kama yeye. Manzi. 50 tickets. 50. Where? For who's laughing now? Eh, we are so good. Ye mwenye ndi atapeana. Mwe. Mm. Kata yangu ni chuchuko uko. Ah, wewe. Wewe mwajia na nini fuli wa koli ya mnu. Ya na bayi ngapi? Ya na bayi ngapi? Wewe na bayi ngapi, by the way? Achiel. Achiel, Achiel ni moja. Achiel ni moja. Unajua Pierre. Pierre Ario, Pierre Adek, Pierre Ario. Pierre Ario. Sema Pierre. Pierre Ario ni mabla akelo novela. Sema Pierre. Pierre. Pierre Ario. Pierre Ario. Pierre Adek. Baria Rode. Pierre Anguen. Rara Rara Pierre ni nini. Staki kujua wati ima kama sijui. So, CMG Pierra Beach. Ticket Pierra Beach. Pierra Beach. Ticket Pierra CMG. Beach. Mm. Pierra Beach. Mm. Asante sana. 29th of June this June. Month at the Kenya National Theater. Pierre. Pierre Adis.